Rais Uhuru Kenyatta leo amepokea zawadi ya kipekee ya Tausi wanne kutoka kwa Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania. Balozi wa Tanzania humo nchini Daktari Pindi Hazarachana aliwasilisha Tausi hao katika ikulu ya Nairobi kwa niaba ya Rais Magufuli. Akipokea zawadi, Rais Uhuru Kenyatta alitoa shukrani zake za dhati kwa Rais Magufuli, akisema Tausi hao ni ishara ya undugu, upendo na ushirikiano uliopo kati ya mataifa ya Kenya na Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa upande wake, Balozi Hazara alisema zawadi hiyo ni ishara ya kutakiana kheri kutoka kwa Rais Magufuli. Rais Kenyatta alitumia ujumbe kwa Rais Magufuli kuwa atawatunza Tausi hao na pia kuendeleza ndoto ya Kenya na Tanzania ya kudumisha amani na ushirikiano miongoni mwa mataifa yote ya kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Hawa ni ndege Tausi wazuri, na kule Tanzania tunawatumia kama trophy za serikali. Ni alama ya upendo, alama ya mshikamano, alama ya umoja wenu. Tausi wanne, mee wawili na kee wawili, lakini sambamba na hiyo pia na ujumbe maalum kutoka kwa ndugu yako Mheshimiwa Magufuli, naomba pia nikukabidhi Mheshimiwa. Sema asante. Uhusiano wetu Kenya na Tanzania uendelee kudumu. Undugu wetu uwe mazao ambao watoto wetu wataweza wafaidike naye. Na nikuhakikishie ya kwamba kama Wakenya, sisi hatuwatambui nyinyi kama inchi jirani. Sisi tunawatambua Watanzania kama ndugu na dada wenzetu wa Kenya.